macho wewe huko kwetu. Awanyama wamezoea. Eh, wamezoea lakini wakikasirika. Huyu auji kama unaogopa. Baba. Mimi nenda pale karibu. Wewe mimi ni mtapana. Chikili. Eh, chikili. Hiyo ni kubwa kuliko hiyo gari. Biongo hiyo. Ni kubwa kuliko hiyo gari. Kenzo unaona? Ukikataa kula tunayaita. Yaani ukikataa kula tu. Kenzo mmoja amelala. Ameona. Ameona kabisa sana. Ni kamera.